إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na waleteeni dua muhimu sana. Hii ya leo inahusu nini? Hii ya leo inahusu kwa mtu ambaye ana deni ambalo limempeleka mpaka anashindwa jinsi ya kulipa, ama mtu ambaye ana madeni mpaka anashindwa jinsi gani ya kulipa. Na hapa tuelewane vizuri. Kuna mtu ana deni, uwezo wa kulilipa la deni analo, lakini hataki kulilipa. Simkusudii huyu, na mkusudia yule ambaye ana deni na anataka kulilipa le deni, lakini uwezo wa kulipa lile deni hana. Anajitahidi kadiri yawezavyo, lakini wallahi lazim bado hali zake zimekuwa dhaifu hali na kulilipa la deni hawezi. Ndio dua hii ya leo nakwenda kuelekeza hapa muda si mrefu, ambaye mtume alimfundisha sahaba na sahaba naye akaisoma dua hii. Baada ya kuisoma, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimlipia deni lake. Kwa hiyo sikilize kwa makini sana, na ikiwezekana basi ichukue na nenda kaifanya kazi, kwa sababu ina faida kubwa sana biidhnillah Ta'ala. Ndugu zangu, sisi katika Uislamu bwana, hakuna kitu ambacho kimeachwa hivi hivi. Vitu vingi sana tumekatuelekeza, fanya hiki. Tatizo kubwa sisi wenyewe tu tunakuwa wavivu kufuatilia haya mambo. Na hapa nataka nikwambieni kitu kimoja ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa duniani, hakuna kitu ambacho kinaweza kikabadili kadri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa dua. Dua ndio yenye uwezo wa kubadili kadri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua. Ila watu wengi kwa bahati mbaya tunakosa imani na dua. Wengi sana imani na dua hawana. Yani mtu yuko radhi achanjeshale, yuko radhi sijui afanywe nini, lakini sio dua. Na kwa nini watu wengi hawaamini dua? Hawaamini dua kwa sababu wafanyaji wenyewe wa dua nao mtihani. Hao wafanyaji wa dua wenyewe nayo mtihani. Ndio maana utakuta watu wengi sana kwa katika hizi dua hizi na kwa hawaziamini sana dua. Wenyewe wasomaji wa dua wenyewe mtihani, wafanyaji wa dua wenyewe mtihani. Tumetanguliza sana maslahi ya kidunia kuliko maslahi ya kiakhera. Anakuja mtu ana shida na matatizo na dhiki, anakuomba mfanyie dua. Lakini sisi wafanyaji dua kwa bahati mbaya, badala kumsaidia mtu kwanza tunataka pesa Sheikh. Tunaambia kabisa dua yako 100,000, dua yako 300,000. Sasa kwa mazingira haya pana mushkili sana, pana mtihani sana sisi kukubalika dua zetu. Lakini vile muda mwingine kwa hawa wanao wafanywaji dua, anaweza mtu akaenda kwa mahali, mbona nifanyie dua. Waislamu wale wataka mtu amshughulishe mtu, mfano mtu mwingine anaweza kufanywa dua saa nzima, anamshughulisha mtu, afu baada hapo inshallah Sheikh. Sababu pana mushkili Sheikh. Hivi hata wewe ufikiri kama umemfanyisha mtu dua, unashindwa hata na wewe kuchukua sadaka ukampa yule mtu aliyofanya dua? Kuna mushkili sana kwa wasomaji na wale wasomaji dua wenyewe. Ndio maana watu wengi hivi sasa imani ya dua wamekuwa hawala. Lakini wallahi, kama utamuomba Allah kwa dhati, kama utamuomba Allah kilillahi, na ukahudhurisha moyo wako pale unapoomba dua, Allah anakupa. Hii dua leo ni kisa cha sahaba anaitwa Abu Umama. Abu Umama siku moja alikuwa amekaa msikitini. Amekaa, watu wameswali, yeye amekaa tu mnyonge. Mtume akamkuta Abu Umama yuko msikitini mnyonge sana. Akamuuliza, kulikoni wewe Abu Umama? Akasema, wallahi ya Rasulullah, niko ndani hapa nimekaa. Sio kama nimekaa tu, hapana. Na hapa lipo na mawazo. Kwanza maisha yangu ni magumu. Kula yangu ni taabu. Na hata nyumbani kwangu ninavyokuambia hivi sasa nimeacha hali sio nzuri. Lakini hayo yote 9, 10 ya Rasulullah, mimi nina madeni mpaka naogopa. Anamshtakia nani? Anamwambia Mtume Muhammad, baada ya Mtume kumuuliza, kumuona yuko mnyonge, amekuwa dhaifu hali, na kuaje?
Ndio akamwambia, bwana, maisha yangu magumu, nyumbani kwangu mimi hali dhofu hali, lakini achilia mbali hilo, mwenyewe nina madeni. Basi Mtume akamwambia, je, nikufundishe jambo au nikufundishe kitu ambacho ukikifanya basi Mwenyezi Mungu atakulipia madeni yako? Akamwambia, bala ya Rasulullah, kwa nini usinifundishe wewe bin Allah? Ndio Mtume sasa akamfundisha dua hii ambayo leo mimi nataka nikupe na wewe ndugu yangu katika imani uisome inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipia madeni yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipia madeni yako. Mimi hii dua nitairudia mara 3, lakini hii sasa ifanye kila baada kuswali raka 2 kabla kuswali raka 2 za salati subhi. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu Mtume anasema raka 2 za salati subhi, raka 2 kabla salati subhi, Mtume anasema ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Raka 2 kabla salati subhi, Mtume anasema ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Wewe katumie muda huu kabla salati subhi, baada raka 2 kabla salati subhi, alafu mlie Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu dua hii. Wallahi Mwenyezi Mungu atakulipia madeni yako. Na ninaposema atakulipia madeni yako, haina maana Mungu atashuka alafu atawafuata wale wanayekudai kwamba wewe unadai shilingi ngapi, 10,000 kamata hiyo. Hapana, maana yake sio hiyo. Mungu atakupa sababu ya wewe kwenda kulipa yale madeni biidhnillah taala. Tena hiyo sababu itakuja kwa njia ambayo wewe mwenyewe hutegemei, kwa nini imekuja njia hii, lakini yote haya ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, hii dua ifanye kila baada unaposwali raka 2 za salati subhi. Dua yenyewe ni hii ndugu yangu kusomea. Inasoma hivi: Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wa a'udhu bika minal ajzi wal kasari wa a'udhu bika minal jubni wal bukhri wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Nairudia mara 2 tena dua hiyo, na nitaiandika hapo chini kwa umuhimu wake. Inasoma Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wa a'udhu bika minal ajzi wal kasari wa a'udhu bika minal jubni wal bukhri wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Nairudia kwa mara ya 3 tena kwa faida yako. Nairudia mara ya 3 kwa faida yako. Dua inasoma hivi: Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wa a'udhu bika minal ajzi wal kasari wa a'udhu bika minal jubni wal bukhri wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Hivyo ndivyo inavyosomwa dua hiyo. Kwa hiyo ikamate, ishike na nenda kaifanyie kazi, alafu uende kuona muujiza na maajabu ya dua hiyo ambayo leo nimekuelekeza kwa mtu ambaye ana deni kubwa mpaka anashindwa kulilipa. Inafikia hatua hata uso wake pa kuweka hana kwa madeni na hali ilivyokuwa katika jambo lake. Kwa hiyo inshallah ikamate hiyo dua na nenda kaifanyie kazi biidhnillah taala. Na hii ndio zawadi ambayo kwamba leo nimekusudia kuwapa watazamaji wangu wa channel yetu hii ya Msimbo Online TV. Inshallah mimi na nyinyi tukutane katika kipindi kijacho, darasa lijalo, na niwaombe wale ambao wanapita katika darasa zetu hizi lakini bado hawajasubscribe, basi wasubscribe ili kuna faida mbalimbali ambazo kwamba wanaweza kuzipata biidhnillah taala kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.